kwenye penzi na dada wa kazi nampeleka kwa hospitali, nenda kulibwaga huko huko, likipotea bora lipotee, takazo msikitini tutajua jinsi gani ya kumpata. Shoga yangu mwachane na yule baba, mimi na wewe baba kumko nani bora Achana mambo ya huko, wewe njoo kwanza huko. Kwani ukufanyia hivyo udogo wangu? Jamani utasema kama hapa Dar es Salaam wewe una ndugu, kama una marafiki. Sasa basi mimi nakuja hapo sasa hivi, nipe dakika sifuri. Njoo shoga yangu ataniua. Sio mimi mambo mimi siwezi. Na umatukoge yote. Mme wangu, nenda tukaoge, mimi nakusubiri. Mke wangu, nakuomba mama, hebu twende tukaoge wote jamani. Sijui baba yuko ndani, atakwenda kuoga. Nikwambie mke wangu, wewe ni mwanamke wa tofauti sana, yaani najiona ni mwenye bahati. Yaani naona kabisa Mwenyezi Mungu amenipa kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Unajua muda wote nikikaa moyo wangu unakuwa una amani. Lakini amani hii haitoki sehemu nyingine yoyote zaidi yako wewe mtoto. Mtoto utakuja kuniua wewe. Yaani nyinyi watoto wa Kitanga ndio mnapochanganyana. Mtoto akikuangalia jicho ulima lipsi. Yaani unajikuta wewe una cha kusema tu muda wote baba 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 baba. Mme wangu. Sasa mimi najiuliza mke wangu. Yaani kwenye birthday yako. Kama ningekuwa na uwezo mimi mwenye professional engineer super generator, solar power aka Dume la Nyoka, Wanza Julius Maimbo, Kilamba Ukwaji. Ningekununulia gari kama Diamond. Kama Diamond unaambia ningekuletea zile ndinga fulani za kubonyea na kuinuka. Wanazita BM. BM. Sio W, sio. Hizo hizo. Mwao, mabuzao. Unajua wewe pekee ni zaidi tosha sana katika maisha yangu. Huko si magari, sio na vitu vingine vidogo vidogo kwangu mimi ya kupishi. Eti. Hali ya kwamba niko na wewe. Na nafurahi. Kwangu. Yaani maneno yako ni asali kabisa. Yaani kama kuna mahali panauma panapona. Alafu sasa mimi nataka nijue mko, kwani kumebaki siku ngapi kuanzia leo ili birthday yako itimie? Zimebaki siku chache sana. Birthday yangu ifike. Chache mno zinasabika. Sasa nilitamani yani wewe kutoka moyoni uniambie nikupatie zawadi gani. Sio imani zawadi, zawadi gani nikupatie ili mani mahala popote utapokaa, utakapotembea kuna sauti inakujia tu. Mume wangu, la hazizi, nyongo mkali yaini, my carpet, my sink board, my nini nini. Mbavu mwenzangu. Mimi ningefurahi sana. Siku yangu ya kuzaliwa uende ukajenge kaburi ya mama. Ningefurahi sana. Kangu. Mwenyezi Mungu. Hakika wewe ni muumba kila jambo katika hili. Lakini umeniumbia mtu wa tofauti kwenye moyo wangu. Mwanamke ambaye labda ningekusikia ungesema nikuletee hereni, cheni, sijui magauni. Lakini umekwenda kulisema neno ambalo limekwenda moja kwa moja kuchoma moyo wangu na kujisikia amani. Wewe ni zawadi yangu jamani. Jamani. Mimi sijakosea. Macho yangu yameona kwako. Jasmine. Na kuomba twende tukaoge. Twende tukaoge mke wangu. Mimi na wewe na kaoge. Jamani, twende bwana. Twende.
tuende mkangu, sio vizuri bana. Mungu linda, mimi nakusubiri ndani. Ah, mkangu tena bana tukae. Bana Mungu linda. Mama. Abe baba. Nakuomba mama. Sawa baba nakuja. Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo dando, mapenzi ni vita na umiza. Baba, nimeshaandaa chai. Karibu mezani. Ah, basi na mimi sasa hivi hapa nitaka nikuulize swali la chai. Maana si unajua bibi hapa nikichelewa tu anaweza akaanza kukuongea we mpaka tukasema hiki nini. Naona asubuhi unatoka lakini hatujasalimiana mama yangu. Wewe mzee vipi wewe? Mbona salamu unafanya kama chakula eh? Wewe na maana kila mtu tusalimiane tu huko ndani. Haya shikamoo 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 mara milioni. Umeridhika? Umepata faida gani sasa? Asante. Lakini mumeo si alikupa maagizo kwamba unahitaji kunipeleka hospitali leo. Lakini sasa wewe naona unatoka. Hivi wewe mzee, wewe na mwanao mna akili kweli? Eh? Unataka mimi mtoto wa kike nikupeleke wewe babangu mko hospitali. Haya, nenda kuelezea vipi madokta kwamba babangu mko anabusha? Sikovu pongechera pombivu na kosara jaribu kufosi furaha inanumiza. Maana malazi mingine ni ya aibu. Hivi we baba wewe, kama hujatoka uko kijijini kwako, unajua fika kai asubuhi anaenda kazini, hapa nyumbani tunabaki mimi na Zuu. Haya, ushafanyiwa wo operation. Unadhani sasa iko kidonda chako iko atakusafisha nani? Unataka tena mimi au Zuu tukuchungulie? Hiyo si ndo nia yako tukuchungulie baba? Eh? Au nakosea? Jamani, kabla mjeja mjini inabidi kwanza mjitafakari wenyewe. Ama kujimgisi tu anatokea wapi? Mnataka mtu akiongea tuonekane sisi wabaya. Mnataka mtu akiongea nikanikendi mbaya. Kila siku ana kazi ya kuongea ongea ovyo. Si ndo hivyo? Basi, labda tu nikwambie. Mimi sikupeleki hospitali. Na una cha kunifanya. Uyo mwanao akitoka kwa gurudumu lako hilo, nikitoka kazini, mwambie kwamba Kendi kakataa kunisindikiza hospitali, alafu uone atanifanyia nini. Hana chochote cha kunifanya. Sipo natoka, ina safari zangu. Sawa? Herisikovu pongechera pombivu na kosara jaribu kufosi furaha inanumiza. Kidomo machoni mwa oo dosili nzito lonayo kutendwa natendwa kuacha na shingwa ndo inanumiza roho. Baba, tuende kanywe chai. Wala usijali. Mimi uko stari ndakupeleka. Kuwa na amani baba wangu. Sawa mwanangu. Najua una nia kunisaidia. Lakini mimi na wewe pesa za kwenda hospitali hatuna. Na pesa yule ndo kaachiwa. Sijui ameongea nini na mumewe. Sasa tukienda huko hatuwezi kufanikiwa. Hatuna pesa mama. Baba, mimi nimeshapokea mshahara wangu. Hivi tutaenda hospitalini, kilichopo tutalipa. Na kama haijatosha tutampigia kaka. Twende kanywa chai, tuondoke zetu. Hebu njoo kwanza hapa. Nataka niongee na wewe kidogo. Eh, alo. Mbona unakuwa mswahili mswahili wewe? Eh? Yeye nimefika hapa muda mrefu jamani, wewe uko wapi? Basi poa, fanya haraka, mimi nakusubiria hapa. Haya poa. Mwanangu, leo nataka nikupe simulizi nzuri kabisa ya mfalme ambaye hakubahatika kuoa.
Baka watu pale kijini wakamwita mfalme asioa. Baba, kwa nini alikuwa aoe? Yule mfalme sio kama alikuwa hataki kuoa, isipokuwa aliweka masharti yake. Sharti kubwa ni kwamba anataka kuoa mwanamke ambaye anaweza kupika mkate usioharibika ndani ya siku 90. Sasa basi pale kijijini walijitokeza wanawake wengi warembo na wazuri, wafanya biashara wa mikate, vitumbua wengi. Kila alokwenda pale hakubahatika, wote walifeli. Lakini ikatokea kuna msichana mmoja amelelewa katika mazingira duni kabisa, na anajulikana hapo kijijini ni mpishi wa mikate mzuri, lakini mikate yake haikai hata siku 3 inaharibika. Yule binti akatangazia umma, jamani, na mimi sasa nakwenda kubahatisha ndoa kwa mfalme. Unajua kilichotokea? Kile kijiji kizima walimdhihaki, walimcheka, walimkebei. Ambaye nini? Unakwenda kujidhalilisha bure? Pale wewe hupati ndoa, hawezi kukuoa. Yule mfalme sio muoaji, ataenda kukuchezea tu maneno chungu mzima. Binti wa watu alisimama katika lengo hili moja. Niacheni na mimi nataka kwenda kujaribu. Naweza nikafanikiwa nikapata ndoa. Basi akaingia kwenye kasri la mfalme. Baada ya kuingia katika kasri la mfalme, kuulizwa akasema lengo lake kaja kupata ndoa na masharti ya mfalme anayeweza. Mfalme alistaajabu akambia sawa. Mimi lengo langu nimpate yule mtu ambaye matarajio yangu anayaweza. Kama naweza, sawa. Ikaandaliwa sherehe, akaposwa. Na mfalme akimposa mwanamke, kamweka kwenye kasri na wafanyakazi wake wote, yeye mwenyewe anasafiri. Arudi mpaka baada ya siku 90 akute mkate wake pale. Mkate ambao haujaharibika. Basi ile binti wa watu akakaa mle, alichokifanya mle ndani. Huwezi amini. Siku sasa mfalme anarudi. Siku ya 90 mfalme narudi, anapokewa na watu wa laiki ya watu. Wameandamana, maandamano. Mfalme mke umepata, mfalme mke ndo yule. Mfalme anastaajabu, kuna nini mpaka anambia yule ndo mke wangu ambaye mimi nimepata mke? Basi akaongozana nao mpaka kuingia ndani ya kasri. Akawaambia, haya sasa, kwa nini mnasema mfalme mke amepata? Niambieni. Basi wakamwambia, bwana, huyu ndio mwanamke wako kwa kuoa. Kwanza ana tabia nzuri. Yeye ndio anatufanya hapa sisi wote tumpende yeye na wewe tukupende. Hakuwahi kugombana na mtu, hakuwahi kukasirikiana na mtu katika siku zote hizo 90. Sisi tunampenda na tunakupenda wewe. Mfalme akacheka sana. Watu wakasema, bwana, sisi hatutaki habari za mikate wala nini. Sisi tunataka huyu kutokana na tabia yake. Basi mfalme alicheka sana, alicheka. Wakamuuliza, mfalme unacheka nini? Akamwambia, sikilizeni. Nilichokuwa natafuta ndicho hiki. Nilikuwa namtaka mwanamke kama huyu ambaye nikitoka anaweza akawa control wote wajakazi wangu, anaweza akawa control wote wananchi wangu kwa upendo, kwa kila hali, kwa kuchapa kazi na heshima. Kwa hiyo huyu ndio mwanamke ambaye mimi niko nampenda. Wakati na maanisha, ile siku 90, sio siku 90 za mkate. Nilikuwa na maanisha siku 90 za tabia nzuri kama huyu. Na mimi nasema, natangaza ndoa, huyu ndio mwanamke ambaye nitakemoa. Kwa hiyo sasa, mwanangu, na maanisha kuwa akili yangu, macho yangu, moyo wangu. Ya, nimekaa hapi mimi. Misi nikuwa na hela. Umekuona wewe. Zuno Melango.
Hela gani? Hela gani? Sumanibia hela hapa. Nata mi nimeiba. Mda ambao nina nyongesho ongesho puzo mida nimedondosha hela hapa. Na bila shaka wendo umeiba, nataka hela angu, naomba. Mama, huyu hawezi kuchukua hela, hana tabia hiyo. Humu ndani amekaa muda gani? Hata kijiko hajawahi kupoteza. Leo unakuja kumwambia bali ya hela? Babangu, mimi najua kabisa wewe una tabia ya wizi. Ila huyu huyu ndo kanibia mimi pesa yangu. Ah, naomba mimi hela yangu niondoke. Mimi nimesijachukua hela. Hujachukua? Au unataka nikusaje sehemu za siri hapa na baba aone? Eh? Eh, twende kanipe tena kwa kusatu, twende. Twende nyanyuka bwana wewe. Pole sana ndugu. Kwa sababu naona hata ufanisi wako wa kazi pale kazini umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kila siku nikawa najiuliza shida ni nini. Lakini uenda leo kama umenikatakiwa kwa kunieleza nini tatizo. Hakika unapitia changamoto kubwa sana. Tukiachana na yule dada yake ambaye namfahamu mimi. Je, umesha kumuuliza lolote kuhusiana na wazazi wake? Kwa sababu kama Kendi anashindwa kumtreat vyema babako wewe, dawa pekee iliyobakia ni wewe kumchukua mzazi wake na kumleta pale nyumbani kwako. Pindi Kendi akiwa anafanya mambo ya kipumbavu kwa babako, mzazi wake atajisikia vibaya na anaweza akamkanya na akabadilika. Ukimleta pale, Kendi atakuwa hawezi kufanya upuuzi wote kwa babako ikiwa mzazi wake yuko pale, au la utakavyomleta pale mzazi wake ukao unamtreat vizuri. Eh? Kendi pia atajifunza kutoka kwako. Ataona kama unamthamini babake, nani mzazi wake, basi hata na yeye pia atamthamini mzazi wako wewe kwenye uzia, kwenye zamu. Jambo lisilowezekana, utijua jambo lisilowezekana pia. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Saiba. Hapo kwa wazazi wake ndio kuna changamoto. Changamoto gani? Maana babake Kendi Aisha fariki. Siku nyingi tu ashatangulia mbele zake. Kwani tulia, tulia kabisa, usaki tulia. Vua nguo. Vua nguo, nishakwambia vua nguo. Vua nguo, je, nifanye kisha na wewe? Lakini ndio nisije chukua hela. Nakuambia Mungu, kwa nini chukua hela? Wewe ndio umenibia. Mimi ndio nishakumbela mimi Yesu kunibia hela. Wewe ndio umenibia. Vua nguo, vua. Acha na shingwa, ndo inanumiza roho. Inanumiza roho.